Kweli hapa. Haya, kazi ya kinganga ni kutibu nani? Sasa bwana mnalia sasa mtatibu kweli? Yeye, bwana mnalia mtatibu kweli? Wapi utatupeleka wapi? Ah, nauliza sasa. Kwani yeye mlitoka wapi? Mlitoka wapi? Yini babu? Yini babu? Mlitoka wapi? Kwa nani mlitoka? Chumuza kwanzia sasa, kada siachiria garika ya moto. Ziwa Nyasa. Tumetoka Malawi. Mwetoka Malawi? Ndiyo. Mwanamake ni ngapi na huyu? Toka nazaliwa. Mwalisaliwa nae? Ingia nae. Mwalipitia wapi? Kwa nae. Mwalipitia sehemu gani? Mwalipitia kwa dasa pili, ndio tulika nae mpaka leo hii. Aha. Kwa hiyo sasa hivi mnaishi na mmefanya nae mambo mengi sana. Sana na tumekula watoto. Ehe. Hana watoto, wale mtoto mmoja tu. Aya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 y
gari la yamemshika. Ni mtu nwasiki. Simulaelewa? Tunasitwa vitundu vitundu nye mnasema hoo siyo kitu gani, angalia hapo sasa mchezo unaendelea. Kwa hiyo sasa hivi, huyu tunataka mwashire. Tunataka aishi na mume wala nini wakini. Oh, wanawake ambaye mna... Shikaela tunafanya kwa tu. Kwa nini ene shikaela ene kanwekuanja. Nimefundisha sija fundisha. Kama mtakuwa, mbakiyake hapo hapo, nyima ukana nisini kitungu. Hey, sasa leo mnamwashia huyu. Munaenda kule mlikotoka kwa jina la Yesu. Haya, kabla mjaja mlikaa kwa nani? Mtoka kwa nani? Mtoka kwa nani? Si tutolea kwenye misitu. Sema hapa ndio mtaishi. Alisema nani? Alisema mjaja hapa nani? Babu yetu alisema hapa ndio mtaishi. Kwa hiyo babu yenu yuko wapi? Alishakufa. Yeye yuko wapi sasa? Sasa yuko wapi? Sasa yuko wapi? Saizi yuko wapi alikokufa, alienda wapi? Hebu zungumza we kwa jina Yesu. Alipokufa alienda wapi? Ni muzika kwa kutubiwa. Eh? Afu roho yake ilienda wapi? Kuzimu. Kuzimu. Ah. Oh, atafufuliwa siku ya mwisho. Tumependa. Damu tumependa hija. Tumependa, hebu tubadilishe damu. Nipe kwanza maji yale. Tubadilishe damu. Tunabadilisha damu. Umekaa wapi? Tumekaa kwenye kifua. Tumekaa kwenye miguu. Tumekaa kwenye kiuno. Yes, kwingine na kiunoni. Anaumwaga sana kiuno. Aumwa sana sana kifua sana. Toka mwanzo ndio mpaka leo bado tuko naye. Poleni vitungu. Aha. Sema nyingine imekaa wapi? Sema nyingine imekaa wapi? We. We. Imekaa wapi? Kwenye mikono. Kwenye mikono. Shisha nguvu zote, siwe na nguvu. Siwe na nguvu, kakai tu ndani ya lale tu. Lale tu ndani. Mwanafanyaje? Tunataka kakai tu ndani ya lale. Ili? Tunataka fanya kazi yetu ya taki, anatupeleka tu kwenye makanisa. Anatupeleka, anatupeleka tu kwenye makanisa, kwenye maombi, anatupeleka. Kwa nini anatupeleka sisi? Kwa hiyo mnaendaga kwenye maombi. Menda maombi mangapi? Menda maombi mangapi? Menda ilene, enda ilene. Nako mulitoka? Au mulionaje? Walika pembeni, tulika pembeni, alipotoka tukarudi. Aha. Lakini mukarudi tena? Tumarudi tena. Ya muliona nini hapo? Tuliona moto, lakini mule moto. Sia kama moto, wapa jamani. Damu yanze kumiminika ya Yesu hapo. Tunaamuru damu ya Yesu na kugarikisha katika Yordani na kugarikisha. Kuanzia sasa ukafe. Uwe na uzima mama. Mama unaitwa nani? Mama unaitwa nani? Mimi. Naitwa Tabu. Tabu. Hilo jina linakuhusu. Sawa? Sawa? Ndio. Hilo jina linakuhusu ndio maana unateseka. Na hisi kiyo tabu aliso nasu. Bisa. Yesu anakutamani, sasa unasemani. Amina. Ebu kinga mikono yako kidogo. Tuondoe pepo walio mikononi. Nawa. Nawa mikosi yote. Nawa lana zote. Nawa madawa yote. Haya, kinga nawa na usoni. Nawa usoni, damu ya Yesu ikuoshe. Imeisha hiyo. Piga kanisa makofi na mikono.
nini mama? Ulikuwa unauma nini? Mimi. Eh. Niacha. Kwa nini fanya biashara? Biashara nafanya sana, napata hela sana. Watu wanasema mchawi, mchawi kati uchawi si mbiu. Lakini mbona ukiona watu wanakuambia wewe ni mchawi? Sema ni kweli, naomba msaada. Sasa hii kitu mnasema nini? Leo tulitabiri, walisema watumishi kwamba siku ya mwisho ni kuu kuliko kwanza. Lakini si ndio mnefundisha ndio haya. Mtaanza kusema wao mtumishinjiwa, anaongea tu anapotosha. Lakini watakuwepo watakao wapotosha. Sio mimi. Amen.